Thank you, Sarama. Achi, tuko na mshindi leo. Majina yako kamili. Hilary Chepkoy. Umesema na maeneo ni wapi? Kericho County. Sasa TV ni yako Chepkoy, unasikia aje? Ninasikia bra sana. Ni nini unataka sasa kushinda next? Ninataka nishinda hata pesa. Pesa? Na utashinda, tutatua tatu ni rahisi kama 1-2. Onajishindia kwa tatua tatu, si ndio? Sasa TV ndio hii Chepkoy, beba. Hiyo ni yako. Pelekea bibi na watoto mujienjoy. Amuaye gongoi kabisa. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.